Siri yangu ya kibinadamu inatafuta kutukuzwa. Lakini naomba Yesu Kristo nisaidie ili kwamba nisipokee sifa hata moja muda huu. Utukufu wote urejee ulipo. Tunachohitaji hapa muda huu ni ukombozi na mibaraka Yesu. Na nasi kama kwa watoto. Neno lako lije na nguvu ya kipekee ya kuchoma mioyo yetu. Na baada ya kutuchoma Yesu, wewe ambao pia ni maji ya uzima, katutulize kwa kutupatia mwaliko wa kufanyika watoto wako. Chukua hatima ya mkutano huu sasa hadi tamati yake. Kwa imani tumeomba kupitia Kristo, na kila mmoja mwenye imani aseme amina. Amen. Amen. Mada yetu ya mahubiri mchana huu wa kipekee ni Timazi. Timazi, the plumb line. Mada yetu ya mahubiri mchana huu ni Timazi, the plumb line. Mada yetu siku ya kwanza, wale marafiki zangu, mada yetu ya siku ya kwanza ilikuwa gani? Come up higher. Mada yetu ya siku ya pili, pressure peels. Mada yetu ya siku ya tatu, an apple a day keeps the doctor away. Mada yetu ya siku ya nne, an agreement is necessary for work. Mada yetu ya siku ya tano, you can hide but you cannot run. Alafu mada yetu ya jana ilikuwa gani? Can God furnish a table in the wilderness? What is the answer to that question? Yeah. Yes, God bless you. Nimesema hivyo ili nikutie tamaa. Pone. Timazi. Amosi 7, mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 9. Amosi 7, mstari wa 7 hadi mstari wake wa 9. Wa 9. Wangapi hapa wanajua Timazi ama plumb line? Wangapi wanajua plumb line? Sijui ile lugha ambayo inatumika kama ni lugha ya Kiswahili ama ni Kijaluo inaitwa kabiro. Ni Kijaluo ama ni Kiswahili hicho? Kiswahili ya kabiro. Hapo mbaye kuona kabiro. Mimi ni mtoto wa fundi, nimeona kabiro mara nyingi. Kabiro ni kuna kamba alafu chini inafungiwa kachuma. Kule juu kuna kichuma kingine ambacho kinaelekezwa haswa kwa ukuta. Ile kamba inaachiliwa ili kwamba iteremke chini taratibu, na mara nyingi mafundi wanaitumia kuangalia the straightness ya mahali ambapo wanajenga, kuangalia kama pamenyooka ama pako sawa. Ndio kazi wanayotumia kabiro. Mada yetu ya mahubiri ni hiyo, Timazi, ama ukipenda kabiro bado ni sawa tu, the plumb line. Nitasoma kitabu cha Amosi na wewe tena, ambapo lilikuwa fungu letu kuu, sura yake ni ya 7 mstari wa 7 hadi wa 9. Alafu pale utaona kazi tatu ambazo Mungu anapeana kwa Timazi. Kama umefungua pale najulisha kwa kusema amina. Mungu akubariki. Haya ndio alionionyesha. Natazama Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa Timazi. Mwenye Timazi mkononi mwake. Bwana akaniambia, Amosi, unaona mimi? Nikasema naona Timazi. Nipo Bwana akasema, tazama nitaweka Timazi kati ya watu wangu Israeli. Sita wapita tena kamwe. Na mahali palipoinuka pa Isaka patakuwa ukiwa. Na mahali patakatifu pa Israeli pataharibika. Nami nitaondoka nishindane na nyumba ya Yerobamu kwa upanga. Amosi hapatiwi njozi inayofanana na Isaya ama Ezekieli. Amosi alikuwa kwenye mchungaji. He was a herdsman. Kumaanisha kwamba hakubarikiwa kuwa na kisomo kama cha Isaya ama Ezekieli. Na Mungu alikuwa anamtumia Amosi kwa njia ambayo angeielewa. Basi akaamua kutumia kitu ambacho Amosi angekielewa. Hakumletea njozi ya kumchanganya ya wanyama ya magurudumu ya kichanganyika changanyika. Alimletea kitu ambacho ni rahisi sana kuelewa, nacho ni Timazi. Anamwambia kwamba Timazi hii Amosi anapoona, angalia mstari wa 7 tena mara nyingine, inasema kwamba Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa na Timazi. Kumaanisha kwa mujibu wa fungu hilo, kazi ya kwanza ya Timazi ni ujenzi. Kazi ya kwanza ya Timazi ni ujenzi. Timazi inatumika katika kujenga. Kazi ya pili, soma na mimi tena. Nasema kwamba alikuwa na Timazi, ukuta uliojengwa kwa Timazi, mwenye Timazi mkononi mwake. 8.
Bwana akaniambia Amosi, unaona nini? Nikasema naona timazi. Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya wana wangu wa Israeli. Kazi ya kwanza ilikuwa ni ya kujenga. Kazi ya pili sasa ya timazi si kujenga tena, bali ni kupima kilichojengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza ni kutenga. Kazi ya pili ni kupima kilichojengwa. Kazi ya tatu, Amosi 7 mstari wa 9 nasema hivi pale, 7 mstari wake ni wa 9, anasema na mahali palipoinuka pa Isaka patakuwa ukiwa, na mahali patakatifu pa Israeli pataharibika, nami nitaondoka nishinane na nyumba ya Yeroboamu kwa upanga. Kazi ya tatu ya timazi kwa mujibu wa fungu hilo ni kubomoa ama kuharibu kile ambacho hakijajengeka sawa. Na mjenzi yote ambaye ananisikia mchana huu atakubaliana na mimi kwamba hizo kazi tatu ndizo anazozitumia timazi kwao. Anafanya nini? Ili kwamba afanikiwe katika kujenga, apate angle ambayo itamuongoza kujenga ukuta, lazima asimamishe timazi. Baada ya kujenga ukuta tena, atasimamisha timazi ili kwamba hakikisha kwamba nilichokijenga kiko sawa, kumaanisha anakipima. Akisha kipima, akigundua ya kwamba kile ambacho amekijenga si sawa, anabomoa ili kwamba ajenge upya. Kazi tatu za timazi. Tuombe tena. Mungu wetu, katika akili zetu saa kama hizi, mazoea yetu kibinadamu, tumezoea kuwa na sahani ya chakula mbele zetu na kikombe cha maji. Ndivyo ndivyo natibisha. Lakini nakusihi Mungu, kwa sababu ya ujumbe huu wa mauti na uzima, tupatie kiu ya kula kutoka katika mkate wa uzima. Tusaidie kuwa any form of distraction, ili kwamba sote tukaelekezwe kuelewa ujumbe huu. Asante kwa kuwa umetujibu sawia na mapenzi yako, na kila mmoja naye nuia kusikia sauti ya Yesu aseme amina. Amen. Kazi tatu za timazi. Kazi ya kwanza kujenga, kazi ya pili kupima, kazi ya tatu kuharibu kile ambacho hakijajengeka sawa. Azma yangu si kuwapeleka darasa la civil engineering kuwafundisha ujenzi. Tuko katika masuala ya kiroho. Ni kitu gani ambacho Mungu alikusudia ili kwamba tusome katika mambo haya matatu katika kazi ya timazi? Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza, mstari wake wa kwanza na mstari wake wa pili. Mwanzo sura yake ya kwanza, mstari wa kwanza na mstari wake wa pili. Kama umefika nisikie ukisema amina. Mungu akubariki. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, tena nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ndio Biblia inasema kwamba na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso vya maji, na Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Aliumba vipi? Mungu aliumba kwa nguvu ya neno lake. Tarudi kwa hilo, usisahau hicho kipengele. Mungu aliumba kwa nguvu ya neno lake. Na katika uumbaji ambao Mungu alifanya, Mwanzo sura ya kwanza mstari wake ni wa 4, Biblia inasema kwamba Mungu akaiona nuru ya kuwa ni nini? Jema. And God saw that the light was good. Hiyo phrase ya good imetumika zaidi ya mara moja kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Mungu aliona kwamba ni njema. Mungu aliona kwamba ni njema. Lakini kwa sababu ya wakati, ruka mstari wa 31 hapo hapo sura ya kwanza. Mstari wa 31 nasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni nini? Chema sana. At the conclusion ya siku sita za umbaji, Mungu asemi ya kwamba ni chema, ana qualify hiyo adjective kwa kuongeza kitu ndani yake. Anasema kwamba ni chema sana. Mungu ambaye ana ukamilifu, Mungu ambaye hafanyi kosa,
Mungu ambaye habatishi katika uumbaji wake kila kitu alichokiumba kilikuwa chema sana wewe na mimi tukiwemo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kuvutia. I am fearfully and wonderfully made. Kwa sababu aliyeniumba ananiumba kwa mfano wake. Roho wa Mungu amenizia kusema kitu fulani, wacha nikishikilie hapo hapo. Yohana sura ya kwanza, nazidi kudondoa swala hili. Yohana sura ya kwanza mstari wake wa kwanza. Yohana injili sura ya kwanza mstari wake wa kwanza. Sikia tena, tukizidi kuzungumzia mada yetu timazi, anasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Sikia mstari wa tatu: vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunazungumzia timazi, na Biblia inasema kwamba ya kwamba pale mwanzo aliyefanya kazi ya ujenzi ama aliyefanya kazi ya kutengeneza anaitwa nani? Kwa mujibu wa Yohana moja moja anaitwa nani? Neno. That is his name. Mstari wa 14 inasema neno 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini? Na kweli. Kwa hivyo Biblia inafunza ya kwamba aliyefanya uumbaji na katangaza kwamba ni njema, inapendeza, inatamanika ni neno. Huyo neno aliyefanyika mwili. Basi ni nani huyu aliyefanyika mwili? Wagalatia 4 mstari wa 4 na mstari wake wa 5. Wagalatia 4 mstari wake wa 4 na mstari wake wa 5. Mtumishi wa Mungu Paulo anavuviwa kuandika hivi. Wagalatia 4 mstari wake wa 4 na wa 5 anasema, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Acha niunganishe vitu ambavyo nimevisema mpaka hapa. Msingi huu ni muhimu nisikupoteze. Tumepata ya kwamba kazi ya timazi ni vitu vitatu: kujenga, kupima, kubomoa. Mjenzi anayetangulizwa katika Biblia ni neno. Huyo neno anaitwa kuwa Yesu. Kumaanisha kama kazi ya timazi ni kujenga, kwa mkutano wa funzo letu leo, timazi ni nani? Yesu. Asante kwa kufikiria kaka. Yesu. Kumaanisha ya kwamba Yesu anachukua ofisi tatu: ofisi ya kujenga, ofisi ya kupima kilichojengwa, na tena ofisi ya kubomoa kile ambacho hakijajengeka sawa sawa. Ni kama timazi. Three important offices. Kama jirani yako analala msugue mgoto, alafu mwambie kwa kuwa nakupenda. Ofisi tatu hizi muhimu ni kwa manufaa ya Wakristo, ili kwamba wafikie upeo wa Yesu Kristo. Na ni kweli, unajua mjenzi yote ambaye anajua kusoma timazi, akisimamisha timazi ukutani, ule ukuta unatoka sawa sawa, umenyoka bila dosari yote. Ndivyo alivyo Yesu Kristo. Ulimwengu ulipotoka kwenye mkono wa muumbaji ulikuwa unatamanika, ulikuwa unapendeza. Ellen White anasema ya kwamba alipopewa mabawa akaenda katika sayari ambazo hazijawahi kuanguka, akaona jinsi majani yanapendeza, ndege wanaimba kwa kutamanika, akatamani kama Mungu angemruhusu asirudi mbinguni, kwa sababu utaratibu, uzuri ambao ulikuwepo pale ni wa kipekee. That is how hata sayari yetu ilikuwa ilipotoka mikononi mwa Yesu Kristo. Ilikuwa inapendeza, ilikuwa inatamanika. Siku Adamu alipoona tawi likiangua kutoka katika mti alilia, kwa sababu dunia ilikuwa imetoka kwa mkono wa timazi ambaye hafanyi kosa lolote.
Adamu hakuwahi kukata chungwa kwenye shamba la Edeni akapata ni chungu. Never. Never. Machungwa yote ambayo aliwahi kuyala alikuwa matamu. Because that was the perfectness in the Garden of Eden. Na mwandishi wa Zaburi 19 mstari wa kwanza akasema mbingu tatangaza fahari yako. Ni kazi ya mikono yako nikiangalia anga. Utukufu wako ni wa kipekee. Unajua hata baada ya dhambi kuingia, ukiinua macho na utazame wingu jinsi zinapendeza. Wingu ni lina urembo wa kipekee, urembo kuliko urembo wote ambao mwai kuona. It's so beautiful. Ukitoka hapa ufike Nyali Beach, Mombasa Beach, ukiona jinsi mawimbi yanainuka na kupanda, unaona urembo. Hiyo ni kazi ya timazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Yesu Kristo. He is always perfect katika kila ambacho anakifanya. Na sisi pia tukatoka mikononi mwake tukiwa perfect, lakini kukaingia dosari mahali. Kukaingia dosari mahali. Kuna adui akaingia, akaja kuharibu ukamilifu ambao ulikuwa upo tangia mwanzo. Akatuingiza katika dhambi, na kwa sababu tukajipata katika dhambi, ikambidi Yesu aje tena ajenge, yani afanye renovation tena kwa mara nyingine. Kwa sababu tulikuwa tumeingia katika dhambi, ilikuwa lazima Yesu aje ili kwamba atujenge upya. Ndio maana Paulo anasema Warumi 5 mstari wa 6, tulipokuwa hatuna nguvu, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Tulipokuwa maadui na Mwenyezi Mungu, Yesu alitupatanisha akatufanya marafiki. Ya nimetulia nikitarajia mseme amina. Adventista walifundishwa kwamba ibada zetu ni za utaratibu. Siete fujo kanisani. Hata amina usirushe ovyo ovyo. Kama kitu kimeingia, roga mapipi chako na mseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa, asante. Yesu akaja kutupatanisha, kutuletea sura ambayo ilikuwa imepotea, ili kwamba afanye ujenzi tena upya. Na ujenzi huo ulimgharimu si mchezo. Sina muda wa kuongelea jinsi ulimgharimu, lakini nikwambie kwamba ili kwamba Yesu atukomboe, alichukua hatari ya kukatalika mbinguni milele. Tueleze hiyo vipi? Kama Yesu angefanya dhambi mara moja, kama Yesu angefanya dhambi mara moja hapa chini, angekataliwa mbinguni. Alijiweka katika hatari hiyo ili kwamba akuokoe, ili kwamba aniokoe. Na huwa nauliza watu hivi, ni kipi kilikuwa kizuri sana katika hori la ng'ombe kuliko marafiki malaika mbinguni? Ni kipi kilikuwa kizuri sana katika taji ya miiba kuliko taji la dhahabu mbinguni? Ni kipi kilikuwa kizuri sana kwa Yesu kuliko barabara za dhahabu, jinsi Yohana anasema, kuliko barabara za vumbi hapa chini? What was so attractive? Let me tell you, you and I were attractive to Jesus. Praise God. Sisi ndio alifanya kwamba ulimwengu umpendeze, umvutie. Aseme, if inanigharimu ya kwamba niache utukufu na uzuri wa mbingu, niache mahali wananiambia mtakatifu, niende kutemewa mate, nitaenda kusudi niokoe Robinson, niokoe washiriki wa Kongowea, niokoe ulimwengu mzima ikiwezekana, warudi katika sura ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is why he came. Niambie kama huyo ni mtu ambaye bado humtaki, kuna haja na yeye, kuna shughuli na yeye. Akaja ili kwamba afanye ujenzi upya. Na anapokuja nabii Isaya anaandika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anapokuja ili kwamba afanye urejevu, ujenzi huo mpya, renovation. Yesu anapokuja anasema watulizeni mioyo, Isaya 40 mstari wa kwanza. Watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, na kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Sikia mstari wa 4 na 5, kila bonde litainuliwa, kila mlima na kilima
kitashushwa. Palipo potoka patakuwa pamenyoka. Huyo ni timazi anakuta. Palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu atukuzwe. Anasema ninapokuja kile ambacho kiko kombo, nakuja kustraighten. Nakuja kustraighten. Watu uuliza miujiza. Mbona kuna miujiza aswa kadhehebu fulani na wasabato? Kuna miujiza. Wewe niambie muujiza zaidi ya mlevi kuacha ulevi na kuanza kutangaza injili. Ananyoka, ananyoka kabisa. That is the work of building again. Napokuja katika Luka sura ya 4, anafika kwao Nazareti mstari wa 18, anapatiwa chuo cha Isaya ili kwamba asome. Yesu anaposimama kusoma, anasoma misheni yake. Luka sura 4 kutokea mstari wa 18. Anasoma misheni yake, anasema roho ya Bwana ama wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu amekuja ili kwamba afanye ujenzi upya. He has come to do a reconstruction, a renovation kwa maisha yangu na wewe, ambayo shetani alikuwa ametia dosari. Timazi, hiyo ni kazi ya timazi, imekuja ili kwamba ifanye ujenzi wa kipekee. So Jesus descends, anashuka ili kwamba aje afanye kazi specially ya kuhakikisha kwamba wote wamepata nafasi ya kufanyika watoto wa Mungu. Lakini wapenzi, kabla niseme hilo, ndio maana wa Efeso 2 mstari wa 20 Paulo tena akaandika, mmejengwa juu ya msingi na mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la nini, la pembeni. Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, sawa, lakini Yesu ambaye ndiye timanzi, yeye ndiye anahakikisha kwamba ukuta umenyooka. Yeye ndiye anayehakikisha kwamba maisha yako na maisha yangu yamenyooka, iwapo utamkubalia, iwapo nitamkubalia. Ndiyo maana Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni. Nafanya nini? Nabisa. Mtu akisema anasimama mlangoni anabisa, yuko ndani ya nyumba ama yuko nje? Nje. Kumaanisha kwamba kusudi lake ni kwamba umfungulie aingie ndani, aitengeneze maisha yako tena upya. Maisha yetu wengi wa Kristo tumejaza na kila kitu na vitu vingi, isipokuwa uwepo wa yule ambaye kusudi lake ni kututengeneza. Tumejaza maisha yetu na vitu ambavyo havina msingi thabiti, haviwezi kutukomboa, haviwezi kuturatibisha. Na yule ambaye ana uwezo wa kutukomboa na kuturatibisha yupo nje, anabisa, anasiki afunguliwe, na tumeshikilia kwamba hatuwezi kufungua. Mchana huu nakupatia changamoto. Nafikiri vipi katika maisha yako? Yesu yupo nje ama yuko ndani? Nafikiri sehemu kubwa ya maisha yako kipi kinatawala? Nafikiri ni kwa nini na wakati mgumu kujitolea katika kazi ya Mungu? Ni kwa kuwa Yesu yuko nje. Unafikiri ni kwa nini maisha ya Ukristo ya kuvutii hayakupendezi? Ni kwa kuwa Yesu yuko nje. Mchana anasema kwamba yeye ni timazi, amekuja ili kwamba arekebishe maisha ya every crooked person, ambao ni mimi na wewe. Muruhusu ili kwamba awe ndani. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Allow Jesus to be in house. Mtu mmoja alimruhusu Yesu akawa ndani. Sikia ushuhuda wake wa Filipi 3. Sikia ushuhuda wake. Alimruhusu Yesu akawa ndani. Mada yetu ni timazi, usisahau. Tu katika kazi ya kwanza bado ya ujenzi. Alimruhusu Yesu awe ndani. Mstari wa 6:3. Nasoma kutokea mstari wa 6. Anasema kwa habari ya juhudi. Acha nianze mstari wa 5. Na nitahiriwa siku ya 4 ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari
habari ya kuisika torati ni farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Huyu ni Paulo ambaye aliruhusu Yesu aingie, mstari wa saba. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kwa hasira hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu tu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe kupatikana katika sheria, bali ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Haki ile itokayo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomruhusu Yesu awe ndani, aliyokuwa faida yakawa nini kwake? Hasara. Aliyokuwa inampendeza akaanza kuyachukia. Aliyokuwa anahisi kana kwamba hawezi kuyaacha, akaanza kuyaacha. Jioni jana tulijiuliza, je, Mungu anaweza kuandaa meza nyikani? Na tujifunza kwamba ndio. Je, Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu ambaye amepotea na kupondeka pondeka na kufinyika funyika? Ndio, on a one condition, ili kwamba mruhusi awe wapi? Ndani. Kile kitu ambacho nakihisi kigumu kukiacha katika Ukristo, kazi yako ni kumruhusu Yesu awe ndani. Unafanya kazi ambayo si yako. Unajaribu kuondoa hiki, kuondoa kile, kuregesha hiki, kuregesha kile. Na unajipata kana kwamba ufanikiwi. It's because you are doing, but the focus is away from the person who is supposed to be doing it, ambao ni Yesu. Mruhusu Yesu awe ndani, atakupatia hata nguvu ya kushirikiana na yeye, ili kwamba aanze kuondoa kwa ushirikiana wako, ufanyike kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Allow Jesus to be in house. Kama umeelewa nisikie kusema amina. Mungu akubariki. Kama Yesu anafanya kazi ya ujenzi, basi pia lazima afanye kazi ya kupima. Akisha jenga maisha yako, ni lazima afanye kazi ya kupima. Lazima aende hatua nyingine mbele, ili kwamba afanye kazi ya kufanya nini wapenzi? Ya kupima. Waebrania sura ya 8 mstari wake wa kwanza. Waebrania sura ya 8 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha hukumu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile ema ya kweli, ambayo Bwana aliiweka, wala si nani mwanadamu. Yesu Kristo, baada ya kuja kufanya kazi ya kutengeneza, anapiga hatua ya pili ya kufanya kazi ya kupima kilichotengenezwa. Anafanya kazi ya kupima kilichofanya nini? Kilichotengenezwa. Wacha nikwambie maana ya sentensi hiyo, labda hujaiona. Kumaanisha kwamba usipofaulu kutengenezwa, Yesu saizi hawezi kufanya nini? Kukupima. Mjenzi akitumia timazi, hatumii timazi kwa mawe ambayo yako kando. Anatumia timazi kwa ukuta ambao umejengwa. Akimaliza kazi yake ya ujenzi na akapima ukuta, akatambua uko sawa, yale mawe yote ambayo yamezunguka pale na simiti ambayo zinaanguka chini, anafanya nini? Anafagia, anakusanya, kisha anafanya nini? Anatupa. Timazi inatumika tu kwa ukuta uliojengwa. Danielewa, najua bado. Wacha nikueleze kwa nini nimesema hivyo. Kitabu cha Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7, fungu linalo tulisoma wakati wa lesoni. 14 mstari wa 6 na wa 7, kisha nikaona malaika mwingine akiruka juu ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila kabila, taifa na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Sikia sasa, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imewadia. Sikia, Biblia haijasema kwamba saa ya hukumu itakuja.
Haisemi ya kwamba saa ya hukumu ilikuja. Inasema ime. Huo ni wakati timilifu. The hour of his judgment is. It is present with us. Yesu, kutokea mwaka wa 1844, anapima kuta ambazo zinatengenezwa. Yesu kutokea mwaka wa 1844 anapima kuta ambazo zimetengenezwa. Iulize ukuta wa maisha yako umetengenezwa ama haujatengenezwa. Iulize maisha yako yanatengenezwa kila siku ama hayatengenezwi. Kama hayatengenezwi, unacheza katika mahali ya tari. You are treading in a dangerous zone. Ni kama kwenda karibu na stesheni ya polisi bila mask. Najua yeye utaelewa sana manake tuko corona series. Unacheza mahali hatari bila kumruhusu Yesu atengeneze maisha yako. Manake asipotengeneza hatafanya nini? Hatapima. Na kama hatapima kumaanisha atakusanya kusanya kama vipande vingine achukue na arushe kwa sababu haukuwa sehemu ya waliotengenezeka mpenzi. Danieli 7 mstari wake wa 9. Danieli 7 kutokea mstari wake wa 9, mtumishi wa Mungu anaonyeshwa njozi na anaiandika kwa maneno ambayo ningependa tuiangazie kwa ukaribu kabisa. Danieli 7 mstari wa 9, baada kuona wale wanyama wakubwa wanne, anasema hivi mtumishi wa Mungu, kama umefika pale sema amina. Anasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto wakao. Mto kama mto ukatoka kupita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia na elfu kumi mara elfu kumi wakamtumikia wakasimama mbele zake. Sikia, hukumu ikawekwa na vitabu vikafanya nini? Vikafunuliwa. Kutokea mwaka wa 1844, Yesu alichukua ofisi ya kutokuwa tu mkombozi, ya kutokuwa tu mtetezi, ya kutokuwa tu mwombaji. Alichukua ofisi pia ya kuwa hakimu. Na anapima kuta ambazo zinajengeka. Anapima kuta ambazo zinajengeka. Je, ukuta wa maisha yako unajengeka kila siku? Is the walls of your life being constructed each day? Niruhusu nisome kwa maandishi naye mpenda zaidi nje ya Biblia. Nasoma kitabu kinaitwa Great Controversy. Great Controversy. Nasoma na wewe kurasa 482. Nasoma hivi. Every man's work passes in review before God and is registered for faithfulness or unfaithfulness. Kazi ya kila mtu inapita mbele za Mungu na anaandikishwa kuwa mwaminifu ama si mwaminifu. Anasema, opposite each name in the books of heaven is entered with terrible exactness. Kando ya kila jina mbinguni inanakiliwa na uangalifu wa hali ya juu. Uangalifu wa hali ya juu. Kile ambacho hata mke wako unalala naye kitanda kimoja hajui kwamba unafanya, mbingu inajua. Kile ambacho wazee wa kanisa wajui kama unakifanya, mbingu inajua. Actually wakikaa nominating committee wakichagua the most spiritual person kanisani, wanda wakakuchagua, lakini wewe unajua ya kwamba kuna kitu ninachokifanya kisiri. Hawakijui, lakini mbingu inajua. And it is recorded with terrible exactness. Uangalifu wa hali ya juu. Alafu anazidi kusema nini kinarekodiwa. Anasema kwamba every wrong word, kila neno lisilofaa linanakiliwa. Anasema kwamba every selfish act, kila tendo la uchoyo. Hivi hapa mtu wa Mungu amepiga upato, upato tutoe pesa tujenge kanisa, tununue plot. Hivi wewe unajua kwamba una uwezo wa kujenga, bado umeshikilia tu pesa kwa kuwa unataka ujenge ya kwako mwanzo. Every selfish act, every unfulfilled
kufanyika ambayo inapaswa kufanyika. Every secret sin, kila dhambi ya siri, with every artful dissemblance. The text message ambayo nitumwa kwa usiri ukazi delete mke wako hakuona, mama wako hakuona. God saw. Every secret sin, heaven sent warnings or reproofs neglected. Maonyo ya mbingu ambayo yametumwa na ukapuuzia. Hivi nikuulize, unajua katika mwaka mmoja kuna sabato ngapi? 53 sabbaths. Kama una miaka 10 ndani ya kanisa hili, umesikia approximately sermons 530. Nimetoa majuma ya maombi, nimetoa vespers, nimetoa makambi. Approximately 530 sermons. Kati ya hizo ambao umesikia, ni gani ambao umefanyia kazi? That is what Jesus is saying. We are very good hearers. Ni wasikilizaji wazuri kabisa. Lakini anasema kwamba heaven sent warnings neglected is chronicled in the books of heaven. Alafu anasema kwamba wasted moments. Vijana. Wasted moments. Nizungumzia katikati ya wiki. Yaani wewe baba mkubwa ambaye hivi karibu utaoa, umekangana na Candy Crush kwa simu na rusarusa vidole, as if it will bring food and water on your table. Wewe msichana mrembo tu wa kupendeza kanisani, ni chorister, pole yule chorister sikuzungumzie wewe. Yule ni mzuri tu mrembo, unaimba kwaya vizuri, unakaa na Candy Crush una crush for 2 hours. Wasted moments. Mwanaume mzima tu na akili yake anaendesha gari kwa simu bila driving license na mafuta ya gari. Wasted moments. Unakaa mbele ya televisheni kuangalia mtu anatoka ghorofa ya 40 anaruka chini hafi, wewe unaita ukweli. Uone kama ni uongo hivi. Wasted moments. It's chronicled in the books of heaven. Kuna muda wa kuhubiri habari za Yesu, lakini wewe umegeuka political analyst. Wewe unajua kuchanganua vizuri, unajua ni kwa nini huyu apati huyu anapata. Unajua ni kwa nini, how is it building the kingdom of heaven and the three angels' messages? Inasaidia vipi? Wasted moments. Ili kutosha kushika mafungu. Na ndio maana tukitoa John 3:16, John 11:35, wenda wengine watasalia bila mafungu ya Biblia katika kichwa chao. Kwa sababu muda mwingi tulio nao tunaopoteza kwa vitu ambavyo havijengi. Ule muda ambao mama alichukua kamati la kina mama katika ploti, ukafungua baraza ambao ni chia lady wa mshenene, ukaandika secretary na treasurer hapo kando, instead of using it kuambia uchumba wa malaika watatu. Wasted moment. Ule muda ambao ulichukua wengine washiriki kanisani kuambia, unajua pesa za kanisa zinaliwa hivi, hata huu mchango wa ploti ambao tunachangia pesa zimeliwa. That is a wasted moment. Ungetumia kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu it is chronicled with terrible exactness. Wena elda kukusikia tukitafuta nani alisema hii, utasema si mimi. Hata wana tukia kwa chat bado unamsupport elda, ukitoka nje unaenda kinyume. I'm not speaking because I'm an elder. I'm speaking ili kwamba you make sense. Tuone jinsi tunapoteza muda wa Mungu kwa vitu ambavyo havina manufaa. Nilikuwa nikisafiri kutoka kuhubiri mahali, nilikuwa wapi, Laikipia. Nikafika stage ya matatu na kuru. Nikapata mzee mmoja amekaa katika kiti cha dereva. Ako na kijikaratasi hapo kimepigwa photocopy. Nimeona anajaribu kuwekeka matiki. Nikasema huyo mzee hivi anafanya nini? Ama huenda hizi matatu hapa ni zake, anafanya ana track hizi zinaingia na kutoka. Muda kidogo Mungu akanipatia jibu kitu anafanya. Mtu akaja akamwambia, "Hivi leo umeleta gani?" Kumbe ana analyze team za kubet. Ana mvi kwa kichwa mzee. Bana anakuwa sana bet pewa na sport pesa na bet in. Wasted moments. Instead of supporting the red devils, fight the red devil. Instead of supporting the gunners, use the gun to shoot the kingdom of the enemy. Do not use weapons katika safari hii kwa jinsi ambayo itakikani. Wasted moments. Muda uliopotezwa. Hivi, tangia uanze kutazama Maria ilipokuja, umesaidika vipi katika safari ya mbinguni? Nimegusa papaya, amecheka wengi.
Unajua shetani ni mjanja. Hivi leo nani namjua hapa nani ambaye si mke wangu, acha nimtumie Dina. Hivi leo mkinipata na Dina Omosa, tumetembea njiani nimemshika mkono, nimemshika kiuno tunatembea na Kiroki. Nilipata nimemshika kiuno Dina tunatembea njiani. Utaita nini hiyo? Utaita nini hiyo? Asante kwa hiyo. Utaita chatbot. Lakini inaitwa nini hiyo? Ni dhambi gani hiyo? Uzinifu. Nasema Elda amezini, tunamtenga ushirika. Hata tunasahau Mathayo 18 wakati huo. Kitu ya kwanza bado nataka ni church order. Tunasahau imesema kwamba nenda kwake mwanzo. Nasema church order ya dharura iletwe. Tunamtenga ushirika. Lakini tukikaa kwa TV, tukiona watu wawili ambao si mke na mume wakibusiana, tunaita si uzinifu, tunaita entertainment. Hivi wale characters wa TV ambao mnawatazama ni mtu na mke wake? Mbona wanaita entertainment sasa? What has changed? Wasted moments. Huo ni muda ambao umepita. Watu wengi katika familia ni wageni. They're strangers to each other because of the television. Ni wageni, mama hamjui baba, baba hajui watoto because of television. Last week nilikuwa nawe hili, nilipenda kisa ambacho Pastor Agnes Ngala alikipeana wakati wa mahubiri. Alisema mtoto mmoja aliwahi kupata mgeni, familia moja iliwahi kupata mgeni kwao. Huyo mgeni akaingia akaanza kufanya hawaombi. Huyo mgeni akaingia akaanza kupata hawasalimiani. Huyo mgeni alipoingia akaanza kuwanyima uhuru wa ibada. Watu wakatukatulia kusikia huyu ni mgeni gani, akamaliza akasema ni TV. And it's true. When is the last time ulikaa na watoto wako kupiga tunao story, kuangalia macho na kusema unaendelea aje? Uko mzuri? Birthday yako ni lini? Unajua kuna wazazi hapa birthday za watoto wao juu ya swaba akina baba. We don't know. We are strangers in the family because of the television. Wasted moments. Sijasema kwamba watu toke hapo wakavunje vunje vipande TV zao. Use it to the glory and honor of God. Praise God. Amen. Ipige hatua. Ipige hatua. Usiwe na wasiwasi na wakati hapa tuko salama kabisa. Nasema kwamba an improved opportunities. The influence exerted for good or for evil with its far-reaching results all are chronicled with the recording angel. Ushawishi wote ambao wanaopeana, ushawishi wote ambao si wa Kikristo, nilikuwa na kitambaa hapa nimejaa jasho. Ushawishi wote ambao unaopeana ambao hauna mvuto wa Kikristo unanakiliwa na uangalifu wa hali ya juu. Sikizeni ndugu zangu, timazi inafanya kazi ya kucheka. Timazi tena inafanya kazi ya kupima. Na kutokea mwaka wa 1844, kazi hiyo imeanza. Inaendelea mpenzi, asante barikiwa. Inaendelea kazi hiyo mbinguni. It is your duty, na jukumu langu kuhakikisha kwamba maisha yetu yanatengezeka kila siku. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Now let me save you out from your agony. Wacha niwatoe kwa muda ambao nimewapeleka wa kuwafinya sana. Kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 15 na mstari wake wa 16. Sikia sasa habari njema kuhusu timazi hii inayopima. Sikia habari njema kuhusu timazi hii inayopima. Waibrania 4:15 na 16. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Acha nieleze fungu hilo ili kwamba unielewe. Biblia inasema kwamba Yesu alijaribiwa kwa namna zote. Kumaanisha kwa kuwa Yesu alizaliwa after 9 months, at a point Yesu alikuwa 6 years old, at a point Yesu alikuwa 13 years old, at a point Yesu alikuwa 17 years old. Sasa kwa mujibu wa fungu hili, Yesu alijaribiwa at 6 ama hakujaribiwa? Alijaribiwa. At 13 alijaribiwa, at 17 alijaribiwa, at 30 alijaribiwa. Hakuna sehemu ya maisha Yesu Kristo aliyokuwa hapo ulimwenguni ambayo hakujaribiwa. Yeye anaweza kusema kwamba alijaribiwa katika njia zote, ila hakufanya nini? Hakutenda dhambi. Sasa sikia mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe
tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sikia ndugu yangu, lolote ambalo nakusumbua katika maisha yako kama dhambi, karibia kiti cha neema, kwa kuwa kuna nguvu ya ajabu katika damu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna udhaifu ambao unamshinda. Niliwaambia jana hakuna msamiati kama haiwezekani katika msamiati wa mbingu. Hakuna. There is no word like impossible in the vocabulary of heaven. All things are maliza possible. Yes. Kwa muda wangu nalipatia kisogo, nimalize sehemu ya mwisho. Timazi inachenga, timazi inapima, timazi inabomoa kisichojengeka vizuri. Mathayo 7 mstari wa 24. Mathayo 7 mstari wa 24. Ukifika pale nijulishe kwa kusema amina. Mungu akubariki. Nasema basi, kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imekuwa juu ya mwamba. Sikia 26 sasa. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sikia, Yesu kama hawezi kufaulu kuwa mkombozi wa maisha yako, atafaulu kuwa mwangamizi wa maisha yako. By the way, si tabia ya Mungu kuangamiza. God usually has to go out of his normal character. Simaanishi kama Mungu anabadilika, nazungumza kwa njia ya binadamu ili kwamba unielewe. God usually has to go out of his normal character ili kwamba aharibu. Na wanapeana mfano huu. Kama huu umeenda kucha ukanunua nyama, najua nyinyi wa Adventist msinipure mawe. Kama umeenda kucha ukanunua nyama, ukaja nayo nyumbani ukaweka hapo juu jikoni, alafu chungu chungu wakapandia hiyo nyama, na una kiu ya kula nyama choma, hivi utatupa nyama kwa sababu chungu chungu amekwamia hapo juu? Hapana. Utatupa nyama jikoni na chungu chungu pamoja. Ule msemo unasema kufa dereva, kufa kondakta. That is exactly what God will do. Kwa sababu umekataa asikutengeneze, asikupime, he has no otherwise. Manake hakuna kitu ambacho mbingu akijafanya ili kwamba tuokolewe. Imagine hata saizi Yesu apumziki mbinguni, hajachukua utukufu wake, bado anaendelea na kazi ya kuhakikisha ya kwamba mimi na wewe tupo mbinguni. What excuse will you give in heaven? What excuse? Isitoshe, kuna watu ambao wametangulia mbele yetu na tayari wameshinda. Yusufu atakwambia you have no excuse. Nilimwona mke wa Potifa, tulikuwa wawili ndani ya chumba, hakukuwa na mtu mwingine, lakini nilikimbia. You have no excuse. Musa atakwambia niliacha utajiri wa Misri, nikaona kana kwamba si kitu, ili kwamba nihesabiwe na watu wa Mungu. Utakuwa na udhuru gani? Which excuse? Abraham will tell you, I even went to an extent ya kuwa tayari kumuua mtoto wangu. Ni udhuru gani tutatoa mbele ya Mwenyezi Mungu? Which excuse? Which excuse will we give? We have no excuse. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunamshikilia Yesu ili kwamba tusije tukaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma mafungu mawili ya mwisho. Mathayo hapo hapo 21. Mathayo hapo hapo sura 21. Nasoma mstari wake wa 42 kama sijakosea. 21 mstari wa 42 nasema Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilo likataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Luka mstari wa 44. Naye aangukiae juu ya jiwe hilo atavunjika. Na yeyote
ambaye litamwangukia litamsada tiki tiki. Angukia jiwe, usiruhusu jiwe likuangukie. Angukia jiwe ili kwamba Yesu akuponde ponde, Yesu akuponde ponde upya, akutengeneze tena uwe kiumbe ambacho kinapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Fall on the stone. Yesu asipofaulu kukujenga, asipofaulu kukupima, atafaulu kukuharibu. Tuna katika fungu ambalo linatambulikana zaidi katika Biblia ninapomaliza mahubiri ya mchana huu. Yohana 3:16. Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nataka uniangalie, maana nataka kusema jambo ambalo huenda utafikia mara mbili kabla kulipokea. Yesu kusudi lake ni kutujenga. Yesu kusudi lake ni kutupima, na anapotupima atupimi ili kwamba tuangushe. Anatupima ili kwamba tufanyike watoto wake. Na sasa wapenzi, nikwambie, katika shughuli nzima ya ukombozi ikiwemo kifo cha Yesu msalabani, Yesu anashughulikia dhambi zote isipokuwa moja. Nimetulia ili kwamba ingie vizuri hiyo. Yesu anashughulikia dhambi zote isipokuwa ngapi? Moja. Turegee Yohana 3:16. Tutasoma mpaka 19 sasa. Wacha nisome sasa kwa Biblia. Nasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikia mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mungu alimtuma Yesu aje afanye nini? Aokoe ulimwengu. Hakutuma Yesu aje aharibu ama hukumu. Sikia mstari wa 19 sasa. 18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiye amini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. 19. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na ya watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa nini? Maovu. Yesu anashughulikia dhambi zote isipokuwa dhambi ya kutoamini. Kama huwezi kuamini, inakuwa ngumu Yesu kukuokoa. Kama huwezi kuamini ya kwamba Yesu anaweza juu ya udhaifu wote, inakuwa ngumu Yesu kukuokoa. Si kwamba satenda, si kwamba Yesu hana nguvu hiyo, lakini kwa sababu wewe mwenyewe umemzuia. Maanake kitu ambacho kinampatia ufunguo wa kukusaidia ni uamini, believing. Maana akasema kila dhambi ya kukufuru itasamehewa, lakini dhambi ya makufuru dhidi ya roho Mwenyezi Mungu haitasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Hiyo dhambi sikuua, sikuzini, sikusema hakuna Mungu. Dhambi hiyo ni kutoamini ya kwamba Yesu anaweza kushughulikia maisha yako. Mchana huu tumejifunza nini? Timazi anajenga. Timazi anapima. Asipojenga, asipopima, anabomoa. Mchana huu sijui ukitathmini maisha yako kama timazi anayajenga ama hayajengi. Je, unashirikiana na Yesu ili kwamba ajenge maisha yako? Ni kitu gani kama Mkristo ambacho bado umekishikilia, unakipenda, unakienzi kiasi cha kwamba hutaki kukiachilia? Hicho kinamzuia Yesu kufanya ujenzi wa maisha yako na maisha yangu. Na asipojenga hatapima, na asipopima atabomoa. Je, unataka kubomoa, kubomolewa maisha yako? Angapo unataka kubomolewa? Hamna, najua nobody can raise their heart. Angapo unataka Yesu akaribisha katika ufalme wake, ile kwa ishara mikono juu. Mungu awabariki. The condition, weka mkono chini, ni kwamba mruhusu ajenge.
ajenge. Tena uruhusu apime. Na anapo kupima, apati ya kwamba haujapungukiwa. Apati ya kwamba anakuona kupitia macho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chana huu, ningependa kuzungumza na wewe ambaye umekuwa ukiahirisha ukombozi wako. Cheza hicho kinanda kwa utaratibu wewe tafadhali. Sasa na hicho kitabu cha nyimbo. Umekuwa ukiahirisha ukombozi wako kwa njia moja ama nyingine. Umekuwa ukihisi kana kwamba bado una muda mwingi sana ulimwenguni. COVID-19 ilikuwa inapasa inua hisia zako kwamba Yesu karibu anakuja. Anashuka si kitambo. Hauna muda katika dhambi. Mwandishi mmoja wa nyimbo haiko katika nyimbo zetu za Kristo, lakini iko katika hii extended 704. Inapatikana kizungu na inapatikana tena kwa kijaluo, lakini nitasoma maneno ya kizungu. Utakosikia maneno ya wimbo huo vizuri sana. Maana kaenda kufanya wito wa kipekee sana ambao utakusaidia jioni hii ili kama upate kibali machoni pa Yesu Kristo. Song 704, nasoma maneno yake. Sikia kwa makini sana maneno ya wimbo huu. Ili kwamba wewe ambao umekuwa ukichezea ukombozi wako, wewe ambao umekuwa ukijihangaisha na mambo ya ulimwengu, wewe ambao ulimwengu umekuwa ukikuvutia zaidi ya Yesu, anasema life at best is very brief, let the falling of a leaf, like the binding of a sheaf, be in time. Na kwamba wakati maisha yanapendeza na yanavutia na yanatamanika, anasema hayo maisha ni mafupi sana. In time. Anasema fleeting days are telling fast that the die soon will be cast and the fatal line will be passed, be in time. Ya kwamba matukio yanaonyesha kwamba si kitambo tutafika kingo. Utafuka ile laini ya mwisho katika mbio zetu. Anasema be in time. Stop joking around with your salvation. Anasema kwamba fairest flowers soon decay. You can eat it pass away. Kijana, hautabaki sweet 16 milele. Hautabaki kusalia na ujana wako hivi hata maua yananyauka. Lakini Isaya anasema bali wao wamtumainiao Mwenyezi Mungu watapaa na mabawa kama tai. Watakimbia wala hawataweza kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Be in time in your youthfulness. Be in time. Remember now your creator. Anasema why the spirit of God bids you come. Wakati roho ya Mungu inakwambia njoo, sina, you no longer roam. Usikae kabili tena. Be in time. Sije hatima yako ikafungwa vibaya. Muulize Judas Iscariot anakwambia. Anasema kwamba time is gradually swiftly by. Death and judgment draweth nigh. Sikutishi wala si ombi langu kwamba ukubali Yesu kwa sababu ya kutishwa, lakini hata kusimama katika kiti ambacho nikalia si guarantee. Mimi kutoka hapa kwa madhabahu kurejea kwangu nyumbani si guarantee. Wala mwa kama kutoa pumzi ya uhai nikisimama hapa na iwe ni mwisho wangu hapa. I'm not trying to scare you, I'm trying to put sense in you kwamba muda na maisha mwanadamu ni mafupi. Be in time. Siarisha ukombozi wako. Nasema kwamba I pray that you count the cost. Count the cost. In the fatal line be crossed and your soul be lost in hell. Kabla Yesu hajasema mtakatifu na azidi kutakasika na mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi. Kabla mlango wa rehema kufunga, mwandishi wa nyimbo nyingine akasema mlango wazi ajabu. Mlango Yesu ameufungua na hakuna awezaye kufunga. Madam kaza mwendo rafiki, mlango bado uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. It's open. Be in time. The last stanza anasema hivi. Sina, heed the warning voice. Sikia, sikia onyo la Mwenyezi Mungu. Make the Lord your final choice. Then all heaven will rejoice. Praise God. Somebody has to put a smile in the face of Jesus this afternoon. Lazima mtu aweke tabasamu kwa uso wa Yesu mchana huu. Furaha lazima iwe mbinguni kwa sababu kuna mtu ambaye ataamua kurudi mchana huu. Come and let Jesus make you right. I love that. Hawezi kujifanya mtakatifu, hawezi kujikamilisha. Martin Luther alisema ni uongo wa hali ya juu mwanadamu kufikiri kwamba anaweza kujiweka sawa. You can't. Come to Jesus. Come as you are. He will not leave you as you are. Praise God.
njoo jinsi ulivyo, lakini yeye hata kuacha jinsi ulivyo. Come, but he says, come and let Jesus make you right. Come, receive his light this afternoon. Come, ili kwamba Yesu akufanye mtoto wake. Na wakati kila mtu ametubia na ujumbe huo unazama ndani yako, upo hapa na hujaamua kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, utembee naye hata kwa njia ya ubatizo. Tuzungumze na wale ambao wamejitoa katikati ya wiki, nazungumza na wale bado hawajitoa. Na ungependa kufanya uamuzi huo sasa hivi, na kualika njoo. Give invitation, be in time. While the voice of Jesus calls, be in time. Kwa mahali hapa, na ungependa kutoa kwa Yesu Kristo, achukue maisha yako, utangaze hadharani, uanze safari na yeye hata kwa njia ya ubatizo. Na uko hapa, I give an invitation, come. Come, be in time, be in time, be in time. Sitaita kwa muda mrefu, usisubiri mtu wa kwanza, wewe ndio mtu wa kwanza. You are the first person, you are the first person whom Jesus is calling. God bless you, brother. Wendo mtu wa kwanza ambayo Yesu anasubiri. Be in time. Kwa ndani ya wakati. Be in time. Come. Come. It's your chance. Napofikiria kuja wewe ambao unabatizwa, nasema wito wa pili, the book Evangelism page 375. Asante elders, sijia kumkaribisha. Evangelism page 375 inasema, if a soul is reconverted, let that soul be re-baptized. Kama unahisi ya kwamba ungependa tena kuanza uhusiano wako na Yesu upya, another time again through a re-baptism, come, Jesus is calling. God bless you, brother. Come. Come. You need a re-baptism to start again your walk with Jesus. God bless you, my handsome brother. Come. You need a re-baptism. Come. Jesus is calling, not Robinson. I'm weak. I'm calling you to a strong man. Ninakuita kwa mtu mwenye nguvu. Mimi sina nguvu, nakuita kwa mtu mwenye nguvu. Upo hapo na hisi kwamba ubatizo wako wa kwanza ni kana kwamba umekosea maana kwako. And you want to renew your covenant with Jesus this afternoon. Come. Pia kama hujawahi kubatizwa totally and you want to come to Jesus this afternoon, also I call you, come also. Come. Wale ambao walijitoa sasa mnaweza kujiunga na wao, so that we pray together. Come and come also. Wale ambao walijitoa, you can also come. And as they come also, come. Wanapokuja wewe pia njoo, njoo kwa Yesu. Come. Usiwe na wasiwasi. Yesu akikuita anafanya kila kitu kiwe rahisi. Haizi kukuita kwa kitu ambacho hana nguvu ya kukifanya. Ellen White says, God's buildings are enablings. Mwito wa Yesu tena unapeana nguvu. Don't worry, come. Who is remaining? Nani amebaki? If you're afraid, just wink your eye to me. Nifungie tu jicho nitakuja nikuchukue. If you're afraid, just wink your eye to me. I'll come and pick you. My beautiful sister told me, Robinson, I want to be baptized, but I'm afraid to stand up. Kama unaogopa, nifungie jicho nitakuja nikuchukue. I'll come. Ama mwambie jirani yako nipeleke. Take me. Take me. Yule kipofu alipelekwa kwa Yesu. Wewe pia pelekwa, letwa, letwa. Ili kwamba usijifungie fursa hii ya kumkubali Yesu. Come. Young people, all the people, come. Jesus is calling. Sitaita kwa muda mrefu sana. Hele mwagia nakuja. Who is coming? And there are many of us will want to renew your covenant with Jesus this afternoon. Ungepata ili kwamba, ungependa kwamba maisha yako yaanze agano upya na Yesu Kristo mchana huu. Na lile ombi lako la dhati la moyo wako na kuomba usimame kwa miguu yako. I ask you to stand. That's your prayer. That's your prayer. God bless you, brother, for that courage. God bless you so much. God bless you. God bless you. God bless you so much. Is someone still remaining? Je, kuna mtu ambaye anajiuliza niende ama nisiende? Kuna mtu? Is someone still remaining? Anajiuliza niende ama nisiende. Let me tell you the answer to that question. Joe, just come. Come, because it's not Robinson calling, it's Jesus.
It's Jesus. Mlango huko kwa huko wa wema, chorus tusaidie tuimbe hiyo as somebody rethinks again on his coming. Mlango huko wa wema, chorus tusaidie haraka haraka tuimbe Psalm 110 tuimbe sote, wakati mtu anafikiria ambao bado anafikiria niende ama nisiende. By the end of that song we'll make a prayer. So that song is your chance. That song is your opportunity. Naomba ni fursa yako, usijifungie nje kabisa, ni fursa yako. Wanapoimba usijifungie nje. Come. Mlango uko wema sehemu. Mlango uko wema. Mlango uko wazi tu. Yesu amefungua na hakuna kufunga mlango wa ajabu uliacha wazi kwangu. Kwangu
katika ubinadamu wangu nimemtetea Yesu ya kutosha. Nimesi kwa niaba yake ya kutosha. Kini bado hujafungiwa kama ni uoga utakapokuwa tukitoka na kundi hili kwenda hivi jiunge nasi. Kila kichwa kinamishwe na macho yafumbwe. Yesu wetu, ulihitaji mtu wa kuhubiri kwa juma hili zima, nikasema nipo Bwana nitume. Ulihitaji watu wa kutupatia waelekezo na wazee wa kanisa wakawa hapo wakihakikisha kila kitu kimefanyika kwa utaratibu. Ulihitaji waimbaji na ambasada zao wamekuwa wakifanya kipindi cha uimbaji kwa njia ya kupendeza na kutamanika Yesu. Ulihitaji watu wa kuhudhuria mkutano huu Yesu. Tulikuja kusikia kutoka kwako. Kuna kitu ambacho hatuwezi kukifanya. Nacho ni kubadilisha mwanadamu. Na kazi hiyo tunaikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Mchana huu wapo kuna mtu katika kusanyiko hili Yesu ambaye bado anahisi ajipeane lakini anahisi uzito. Anahisi kana kwamba ni mnyonge. Yesu, wakati tumefumba macho yetu sasa, mpatie msukumo wa kipekee atembee hata wakati ambao tumefunga macho yetu ili kwamba aje kwa sababu ya kupokea Yesu Kristo. Unapomtia nguvu wala ambao tayari wako hapa Yesu wakubalie wafanyike watoto wako Yesu, lakini majina yao kwenye kitabu cha uzima. Wapatanishe tena na wewe Yesu Kristo. Mahali ambapo walianguka awali, wala ambao wanafufua ubatizo wao upe Yesu, wapatie nguvu na ujasiri ya kwamba haujawasamehe tu, umesahau rekodi za dhambi zao. Na kutokea sasa, mbingu inanakiri ya kwamba wao ni watoto wako waaminifu. Wapokee Yesu. Wala ambao wajitoa kwa mara ya kwanza Yesu, wameanza safari ya imani. Kama watoto wachanga Yesu wakuze. Kama watoto ambao hawana nguvu Yesu washikilie. Wakati wametangaza vita na shetani, lakini tuna ujasiri ya kwamba kambi letu linaongozwa na simba aliye wa kabila la Yuda, simba la Daudi, na anaponguruma hakuna anayecheza ikiwemo shetani anatumia. Sasa Yesu ongeza maisha yao. Sote ambao tumesimama pia Yesu, tungependa kufufua maisha yetu na wewe upya. Wale ambao tulikuwa tumelegea Yesu tuamshe. Ndio sema ambao tulikuwa tukupatia utukufu Yesu Kristo tufufue upya. Ili kwamba tuzidi kutia nguvu wengine katika safari na utukufu kwa yote. Ilo mbele yetu kwa imani. Kupitia jina safi na tukufu. Jina ambalo hauwezi kutupinga tukija. Jina la Masihi wetu Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kila mmoja anayeamini kwamba Yesu mchana huu ametupokea tena. Tumefanyika watoto wake, aseme pamoja nami, amina. Amen. Amen.